To story. The first campus I performed, ilikuwa ni Nibs manze. So, emotional nikiwa hapa, zipigeni nduru manze. Niko na swali, niulize. Lakini ya machatu wanajifanya fana, sindu. Babla. Wanajifanya na wao kunya na kunyamba au sio? Wanajifanya ni kama wao nyamba vita bisa au sio? Nikitema jeti mnasema bombo clat. Majeti. Cheki. Tuko na vibe mzee sio? Kama uko na vibe utaki mtu akuharibie nini? Ni roki. Ati? Ukana na excuse. Ati? Thank you.